Yes, D.O.P. some skills. Yes. Hapa niko hapa Dr. Fadhili Konje kama kawaida tunawakilisha ndani ya maeneo ya mbali sana somewhere in Tanzania. Tunapiga kazi kama hivi. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Kazi nyingi kuliko promo. Yes, in terms of shooting to from Tony, umri kama gani? Umemo. Umemo. Ile kwenye dedi, ready way, unajua ready way. Hardware. Ligi yeye alijua na mambo hapa. Ndio hapa.